Wakulima wa mbegu ya mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia wanaitaka serikali kuwapa mbolea ya viwango vya juu na bei nafuu ili kuzalisha mbegu ya kutosha kutokana na ongezeko la mahitaji ya bidhaa hiyo humu nchini. Colin Chitia Bae mawahoji baadhi yao na hii hapa taarifa yake. Tayari msimu upanzi umeanza. Wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wakitazamia kukamilisha msimu huu chini ya miezi miwili ijayo. Lakini wakulima wa mbegu ya zao la mahindi wakija pamoja na kuitaka serikali kuwapa mbolea viwango vya juu pamoja na bei kuwa nafuu ili kuongeza ekari za uzalishaji wa mbegu hiyo humu nchini. Last year government ilitupatia subsidy program ya mbolea ya Yara, na this year tumeenda kwa stores but ile mbolea iko ni ya 2023. Hiyo mbolea ina P. Na kwa hii seed production P ndio inaanza mwanzo paka wakati wa kuvuna. The government for the subsidy of Yara, and also this year we would want to also work with Yara because we've seen the yields that Yara has given unto us. So therefore we are humbly requesting the government to reconsider the decision and get into an arrangement with these fertilizer companies so that they can give us the proper fertilizer for good yields this year. Wanasema japo walijikakamua na kuzalisha mbegu ya kutosha mwaka uliopita, licha ya kupigwa chenga na ubora wa pembejeo, mwaka huu hawataki kupitia madhila hayo. Okay, tuseme ukitumia mbolea zingine unaweza pata even as low as 800 per acre. Lakini Yara imekuwa inatupea 15, 1800, 2000. Hata inaenda tu zaidi kupita hapo. But tunataka serikali itusaidie kwa sababu ukikombea zamani seed mkulima wa mbegu ilikuwa inachungwa kama gold. Kila mwaka wakulima wa mbegu katika kaunti ya Trans Nzoia hutumia magunia 1170 ya mbolea kupanda na kunyunyizia mashamba katika shamba ekari 1041 na kuzalisha zaidi ya kilo milioni 50 ya mbegu. Wanasema iwapo serikali itaitikia wito wao, wana uwezo wa kuongeza kilo hizo marudufu. Mashamba mengi hayakutumika msimu uliopita kupanda mbegu, lakini wakulima wanasema iwapo watapata pembejeo ya bei nafuu, basi huenda wakaongeza ardhi ya kutekeleza kilimo hicho. Collins Shitia Bai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.